eti mbunge. Mbunge akitaka kugombea ubunge anaweka bondi nyumba yake labda milioni 200 kwa matajiri. Hizo pesa anatumia kwenye kampeni. Matarajio atarejesha akiwa mbunge. Na akishakuwa mbunge anaenda kukopa milioni 800, 600. Alafu wewe mpiga kula wako utatarajia huyo atakuletea maendeleo. Na ndio maana hata kidaraja cha milioni 3 madawati kwenye shule zao utashangaa limekakamali bunge lizima, eti bungeni mheshimiwa waziri wa elimu kwenye shule yangu hakuna madawati, mheshimiwa waziri wa ujenzi kuna daraja vile kitu cha milioni 3 sasa tunakopa milioni 800. Yani ndoma kuna wabunge mpaka sivi mnadaiwa milioni 400, milioni 800, milioni ngapi, na uchaguzi hamrudi. Sasa afu mtaona wananchi tunavyopita na nyinyi kama upepo. We live on life, man. Rais